Na hizo mbuzi zinamuendea. Tuone vile kata react. Mbona leo umepatikana? Yeah, so guys, as you can see, amekataa kabisa niuze Mona. Hadi amekasirika. Alikuwa karibu kuanza kunitukana hapo kwa bavu. Yeah, tulikuwa na Mona nje, nikafikiria tu nikuprank hivyo. Sikuti wewe unaweza uza Mona kumbe. Unaogopa ni mjaga. Hii baiskeli unaogopa. What's going on guys? So today nimedecide kutoa Mona nje kidogo. Yeah. Babu kwa nyumba sana. So nimekuona vile nje, katembea naye kidogo. Mona. So nikirudi kwa hao nimeplan that nita prank my wife that nimepata msee na anadai kubai Mona. So at first sikuwa nataka kumuuza Mona. So nikamwambia msee 60k cause sikuwa nadai kumuuza. So na msee akakubali. I was saying 60k as a joke, but amekubali kumchukua nao. So nimemwambia chill kiasi niende kwa hao nibonge na yeye ndio nijue kama atakubali kumuuza, but mimi nadai kumuuza hiyo do. Yeah. So acha nikakimbia nao kiasi then nirudi hivyo kwa hao. Mona. Sawa. Hapa. Hey, Mona, si imetosha kwanza. Sasa tu prank mama yako. Ama. Angalia nyuma yako. Hizo mbuzi zinamuendea. Tuone vile kata react. Mbona leo umepatikana? Babe. Imagine vile nilikuwa na huko, kuna mara fulani amekachikia hata dogi. Sasa akaniambia nimuuzie, nikamwambia 60k kimchezo. Akaniambia ni sawa.
Nimekubali. Azimi nilikuwa namwambia 60k cause nilikuwa najua hata kubali hiyo pesa kubali ndio kama 60k. Akasema ni sawa na nataka kunesa. Amekataa, ameniambia nini ndo anataka. Haiwezekani aje 60k tutauza 60k tununue nyingine. Ati uuze mwana wewe Mbona 60k cash ameniambia, nimemwambia wacha kwanza nikamkuulize. Unaona aje? Alafu tena nichukue dogo nyingine bado hata ijui hata kitu. Nisumbuange huko. Sio utakiodo. 60k. Unajua kule tutatoa wengine. Ndio nataka. Sio hizo kwa Chukua namba yake. Hapana, kwa hapo hivyo ndo nimwambie acha niharakishe. Yote ndio amefanya, nimetoka hapo hivyo chini. Amebambika na dogi sana. Utaki hiyo pesa? Unaona? Yeye amekataa nikuuze. So nirudi nimwambie hapana, nimwambie umekataa. Mbona umesikia? Amekataa. Amekataa kabisa. Unauza mtoto wako serious? Mtoto wangu ili dogi. Mimi nishazoea muona, mimi siuzi muona. Muona si ndio? Mimi simuuzi. Mimi mwambie zakani, mimi simuuza. Hata kama 150k huwezi muuza. Na 200k. Acha mimi siuzi muona. Ni 60k cash. Na unakataa. Siwezi uza muona. No. Hai. Sio umekataa kabisa. Simuuzi. Nisikubali. Sasa kama ungekuwa ni muuze. Mbona muuze? Tugawane pesa. Mbona ngawane pesa? Sasa sina muuze, tunagawana pesa na kutumia hiyo ndo nyingine, hiyo afya nimepata. Hapana. Siwezi muuza in short, mimi siwezi uza muona, mimi mbaya ya 60k. Unauza mtoto wako? Usi mtoto. Mimi ni mtoto wangu, si lazima nishakudai, mimi nishakuwa touch na muona. Nimchukua kwa mdogo. Ashakuwa tu mwanzo, ashanizoea. Tena ni muuze. Ni prank. Umedhani ni ukweli? Ni prank. Vale, so kama ukutewa pale. Ni prank, leo nimezeti kamera. Ni vile ungetoka hapo hivyo ukiwa hivi, nilikuwa nikwambia kuja hapa. It's a prank. Ulikuwa umeniamini, si ndio? Ulikuwa umeniamini? Hebu vale hizo kiasi. Yeah, so guys, as you can see, amekataa kabisa niuze Mona. Hadi amekasirika. Alikuwa karibu kuanza kunitukana hapo kwa bavu. Yeah, tulikuwa na Mona nje, nikafikiria tu nikuprank hivyo. 60 wewe unaweza uza Mona kumbe.
Unaweza So muuza. tunaweza muuza. Hiyo si ni prank. Tuwezi muuza sio? Lakini kapa so hiyo ni wako. Siwezi uza mbona. Siwezi muuza. Nimekupata? Yes, umenipata. But hata kama ingekuwa ni ukweli singemuuza. Ungemuuza. Sawa basi. Siwezi muuza. Sawa. Nimekuwa namwona for how many months already? 2. 1, hata ni 1. Amekuwa si ni 1 nimemaliza 1 and some few days. Nimefuza vitu zingine za kuza kwenda choo. Tena umuuze. Sawa, nasikia. So guys, tunamaliza video yangu. If you are new here, make sure you like, share, comment and subscribe. We are out.